Action. Hey, Selemani, we Sele, Selemani, we Sele, Sele, Imbeni, Kengeni, Selemani, we Sele, Sele, Imba, Ngombe, wa Mayai, Selemani, we Sele, Sele, Leo ni birthday ya Sele. Kilingeni na ujinini huko kuna birthday. Sele birthday yake. Motoni kuna birthday kali. Motoni kumedamshi. Watu wanagonga cheers. Watu wanaruka majoka huko. Mama! Motoni kumedamshi jamani. Ndiyo nawasikiliza. Nataka niwahi.